Mimi niulize tu swali moja tu, kuwa hii dunia itaendelea kuishi kwenye unafiki wa namna hii mpaka lini? Hii dunia na siku zote tunaona unafiki wa watu wa magharibi. Sasa nikiongea magharibi hapa namaanisha Marekani pamoja na washirika wake hawa, watu wa Ulaya. Kwa sababu sasa hivi Joe Biden anampigia kelele Netanyahu aache kuua watu hapa Mashariki ya Kati. Sasa hivi anampigia kelele kwenye media Netanyahu, maana idadi ya raia waliokufa Gaza ni zaidi ya 18,000. Sasa ndio swali ambalo mimi naliuliza, kuwa hii dunia itaendelea kuishi kwenye unafiki wa namna hii ni mpaka lini? Kwa sababu unakumbuka wakati Hamas hawa, sawa, tunasema lile tukio walifanya ni tukio baya kiukweli, kwa sababu amani huwa haitafutwi kwa vita. Na mwanzo tuliongea hivyo kabisa, amani haitafutwi kwa vita. Lakini pia ukirudi upande wa pili, wanasemaga mtu akionewa sana, mtu ukiuna muonea zaidi, atatafuta njia ambayo anaiona yeye yafaa hiyo njia kuitumia ili ajinasue hapo ambapo alipo. Mtu akiona anaonewa sana sana, ndicho kile ambacho Hamas sasa walikifanya. Hakikuwa kitu kizuri, bila tukio halikuwa tukio zuri. Lakini upande wa pili, kwa sababu napenda niende na pande zote mbili. Lakini pia ndio hiki nilichokuambia, kuwa mtu anapofika mahali anapoona ameonewa vya kutosha na msaada hakuna, anachoamua kukifanya ni kutumia chochote ambacho anakiona kuwa hii ni silaha, basi ataitumia ile silaha kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kutaka kuonyesha kuwa anataka kujikomboa. Sasa baada ya lile tukio la Oktoba 7, lile ambapo Hamas walienda waliwavamia Wayahudi huko Eshkeloni na wakaua Wayahudi 1,400, na utakumbuka baada ya pale tu Marekani akatoka. Na alivotoka Marekani akasema, mimi Israeli ni mdau wangu au ni mshirika wangu wa muda mrefu. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya, nitampa silaha nani? Israeli. Na kweli tukaona silaha zikapelekwa kweli kweli, kidogo tena tukaona madege ya kijeshi, tukaona meli za kivita, tukaona manowari zinatoka huko, zinaelekea wapi? Zinaelekea Israeli. Na watu wakaanza kujiuliza maswali kama haya. Gaza ukiangalia ukubwa wake ni square kilomita za mraba 365. Je, hizi ndege za kivita, hizi meli za kivita, na haya makombora yote yanayopelekwa na silaha zinazopelekwa, nasikia sasa hivi Mwisraeli huyu Myahudi kapewa phosphorus, mabomu yale ya chemical yale ambayo linaachiliwa, na mabomu ambayo yamepigwa marufuku na Umoja wa Mataifa. Lakini Umoja wa Mataifa ni nani? Kwa sababu mfadhili wake mkubwa ni huyu huyu Marekani. Ndio mfadhili wa Umoja wa Mataifa. Ndio maana chochote Marekani atakachokiamua yue ni lazima wafuate, kwa sababu ndio mfadhili mkubwa, na hata makao makuu ya Umoja wa Mataifa yako wapi kama sio Marekani? Kwa hiyo hii sasa, baada ya hilo tukio, huyu Marekani akapeleka hizi silaha zote. Hakuishia hapo tu, baada ya muda kidogo tukamuona rais ambaye tunamtegemea kuwa rais wa dunia, kwa sababu unajua Marekani ndio inasemekanaga kuwa huyu ndio rais wa dunia, rais wa Marekani ambaye kwa sasa ni Joe Biden. Na tumemisi sana vurugu za Donald Trump. Tumemisi sana, tunamuombea arudi madarakani 2024, kwa sababu angekuepo sijui ni nini kingeendelea. Lakini huyu Biden sasa, wengine wanamtaja sleeping Biden, akatoka Marekani akaenda mpaka Israeli, kwanza kwenda kuwapa pole Wayahudi, jambo ambalo ni jambo zuri. Alafu baadaye akamwambia Netanyahu awa Hamasi wapelekee moto mpaka wamalizike wote. Kwa sababu yeye alisema kuwa sisi tumejifunza kutokana na lile tukio la September 11, kwa sababu ya kile bwana Osama alichokuwa mekifanya pale Marekani ilitugharimu, kwa hiyo wapelekee moto mpaka basi. Lakini wakati huo anavyoongea, ukumbuke tayari Israeli yuko Gaza anapiga watu. Ukumbuke tayari Israeli yuko Gaza anapiga raia. Ukumbuke hivyo. Wakati anaongea hivyo, umeona? Yaani wakati huyu Marekani Biden anaongea hivyo, tayari Israeli yuko Gaza pale, ameanza na majengo kwanza, kwa sababu kwa swala la anga Marekani, Israeli yuko vizuri kwa swala la anga. Lakini walipokuja aridhini huku, wakaja wakakutana na wazee wa aridhini, kwa sababu aridhini huku kuna wenyewe
kuna watawala walioko huko ardhini. Kwa walipofika huko, matokeo yake sasa ikawa ni piga ni kupige. Piga ni kupige, mpaka askari wao wenyewe wa Kiyahudi wanakiri kuwa kule tunakutana na mizimu, wale sio watu, tunapigana vita kama ile ya Vietnam. Hawa wanaongea hivyo, sio mimi, ila ni Wayahudi wenyewe ndo walikuwa wanaongea hivyo, wale askari wa Kiyahudi. Na askari mmoja nilimsikia akisema kuwa serikali inawadanganya watu, kwa sababu huku tunakufa sana huku, lakini serikali ikiongea na watu wengine huko, huwa inaongea mambo tofauti na yale tunayoyapitia huku, kwa sababu wao hawako huku. Na vita, kama nilivyokuambia, kama ninavyokuambiaga, vita sio kupiga, vita ni kupigana. Kwa hiyo na adui naye, wewe unapopigana naye, naye vile vile anabuni mbinu zingine, anabuni njia zingine kwa ajili ya kupigana na kupambana. Hiyo ndivyo masuala ya vita namna yalivyo. Kwa ndugu zangu, ninaombeeni muelewe kuhusiana na hilo. Sasa huyu Biden ndio huyu aliyemwambia Myahudi aendelee kuwapelekea moto kule Gaza. Alafu leo Biden anakuja anaanza kumlaumu Benjamin Netanyahu kuwa unachokifanya haufanyi kitu kizuri na inabidi usitishe. Naomba uelewe unafiki. Naomba uelewe unafiki. Biden, rais wa Marekani, analalamika kuwa Netanyahu anachokifanya pale Gaza sio kitu kizuri kuua raia. Lakini wakati huo, juzi tu hapa, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ameitisha kikao kuweka azimio la kusitisha vita katika mji wa Gaza. Marekani amekataa, amesema Israeli aendelee. Kwenye media, Joe Biden anamlaumu Netanyahu kuwa anaua watu. Huu ndio unafiki sasa wa watu wa Magharibi, kama ulikuwa haujui. Huu ndio unafiki, ni vigeugeu haujawahi kuona. Hii dunia ingekuwa haiishi kwenye unafiki, pangekuwa ni mahali salama sana pa kukaa na kuishi. Hii dunia isingekuwa na viongozi wanafiki kama wakina Biden na mataifa yao. Hii dunia ingekuwa mahali salama sana sana pa kuishi. Na ndio maana unaona hizi propaganda hizi ndizo wanazozitumia pia na kwenye mataifa mengine pia. Yule yule aliyempelekea silaha Israeli aendelee kupambana ana hawa anaowaita magaidi. Yule yule aliyempelekea Israeli silaha, aliyeenda kumsapoti na aliyeenda kumwambia usiache kuwapelekea moto, leo yuko kwenye mitandao akiwaambia au akimlaani Benjamin Netanyahu kuwa anaua raia wasiokuwa na hatia. Huu ndio unafiki ambao waga tunaukataa. Huu ndio unafiki wa watu wa Magharibi ambao watu wengi huwa wanauamini unafiki wao. Kwa sababu baada ya lile tukio lilipotokea pale na Hamas, kungekuwa na njia nyingine ya kuweza kutatua huu mgogoro, sio kwenda kusababisha maafa. Okay. Tungesema basi Israeli, basi tuseme amepata hasira, ameenda kule, basi mauaji yangefika basi hata 5,000 ingekomea hapo basi. Lakini bado anaendelea. Ndio maana unaona hata Israeli mwenyewe analaumu Umoja wa Mataifa kuwa Umoja wa Mataifa uko upande wa Hamas, wanawafadhili Hamas, kwa sababu Umoja wa Mataifa wanajaribu kupiga kelele kuhusiana na mauaji yanayoendelea Gaza. Ndio hicho kinachoendelea. Umoja wa Mataifa wanaendelea kupiga kelele kuhusiana na mauaji ya Gaza, kuwa no, hiki kitu hakifai, hiki kitu kiacheni, hiki kitu jamani acheni. Lakini hawajali wao. Wala hawataki kuelewa. Na wanaendelea. Alafu huyu Biden ndio yuko kwenye media anakuja kuongea kuwa Netanyahu anachokifanya sio kitu sahihi. Kumbuka hizo ni propaganda za kwenye vyombo vya habari. Lakini ndani hauwezi kumlaani Myahudi, kwa sababu pia serikali ya Marekani imejaa Wayahudi kibao. Kwa ndio maana tunapokuwa hapa tunaongeaga siku zote, ndio haya muwe mnayaelewa. Haya muwe mnayaelewa. Kwa sababu Biden kama kweli anachokimaanisha kumlaani Netanyahu kwa unyama unaoendelea pale Gaza. Kumbuke hata rais wao mstaafu Barack Obama alisema Hamas walifanya kosa sana kwenda kuua watu pande wa Israeli. Nakubaliana naye. Alafu pili akasema kuwa lakini kinachoendelea Gaza kile hakivumiliki. Obama huyu aliyekuwa rais wa Marekani wa 44, rais mstaafu kwa sasa, anasema kile kinachoendelea pale Gaza hakivumiliki. Na saizi wanaongea idadi ilikuwa wako watu 11,000
wamekufa watu 11,000. Lakini sasa hivi tunavyoongea wamekufa watu 18,000 au ni raia, mbali na wanajeshi, mbali na hawa iki kikundi cha Hamas. Yaani hao tunaongelea ni raia. Kwa ndo maana nasema kuwa wangekuwa na njia nyingine ya kuweza kuyaweka mambo sawa ili mauaji yasiendelee. Kwa maana kuwa wale waliokufa jamani sasa wanatosha. Nataka muone damu za watu wangapi zikimwagika ndio mjue kuwa hapa tumeridhika. Ni kitu ambacho hakifai ndugu zangu. Hata sisi wenyewe hapa Tanzania tuna msiba tayari. Kwa sababu tumepoteza watu wetu wawili kwenye hivi vita hivi vinavyoendelea Mashariki ya Kati. Ombea amani Mashariki ya Kati. Kuwe na amani pale. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Mungu awabariki. Majina yangu Isaya Benson, ni mwalimu wa neno la Mungu. Asante sana.